Wanajeshi, polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama nchini Marekani vimejikuta kwenye wakati mgumu kutuliza maandamano makubwa yanayoendelea katika jiji la Los Angeles kupinga sheria za uhamiaji zinazolalamikiwa kwa kukandamiza wageni, ikiwa ni sera ya Rais wa Marekani Donald Trump. Kwa mujibu wa shirika la CNN, polisi wa Los Angeles wametumia milipuko na mabomu ya machozi kutawanya waandamanaji hao na baadhi yao kupigwa na kukamatwa. Maandamano hayo yamekuwa yakifanyika kwa siku 3 mfululizo, yakihusisha mamia ya raia, hasa wahamiaji kutoka Amerika ya Kusini, Asia na Afrika, wanaodai kunyanyaswa kwa misingi ya chimbuko lao. Kwa mujibu wa mtandao wa Al Jazeera ulioripoti hii leo Jumatatu Juni 9 mwaka 2025, ghasia hizo zilizuka katika jiji la Los Angeles kutokana na hatua ya waandamanaji hao ambao licha ya kufunga barabara kuu ya 101 pia walirusha fataki na chupa za moto zilizolenga moja kwa moja vikosi vya usalama na kusababisha uharibifu mkubwa wa magari ya polisi na ya watu binafsi yaliyokuwa eneo hilo. Vituo kadhaa vya biashara ikiwemo maduka ya vyakula na benki viliripotiwa kuvunjwa au kuporwa. Kutokana na hali hiyo, kwa mujibu wa BBC, Rais wa Marekani Donald Trump amepeleka wanajeshi 2,000 kwa vikosi vya kitaifa kuimarisha ulinzi. Vile shirika la habari la CNN limeripoti kuwa Rais wa Marekani Donald Trump anajipanga kupeleka wanajeshi wengine 500 wa vikosi vya kivita iwapo vurugu hazitadhibitiwa kufikia mwisho wa juma. Inaelezwa kuwa watu wasiopungua 27 walikamatwa Los Angeles kufuatia vurugu hizo, huku Rais wa Marekani Donald Trump akiwataja waandamanaji hao kuwa ni waasi waliolipwa wanaotumiwa kuleta vurugu nchini. Hali hii imezua ukosoaji mkubwa kutoka kwa wanasiasa wa upinzani, mashirika ya haki za binadamu na baadhi ya wanachama wa chama chake cha Republican wanaodai kuwa matumizi ya nguvu yamepitiliza mipaka. Picha za machafuko, kukamatwa, kupigwa na kutiwa kizuizini kwa waandamanaji hao zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo rasmi vya habari vya nchini Marekani. Mkurugenzi wa shirika la upelelezi la Marekani FBI, Kash Patel, ameahidi kurejesha utulivu, akisema kuwa jiji la Los Angeles liko chini ya mashambulizi ya kihalifu na wahalifu wa mitaani. Amesema uchunguzi wa kina umeanzishwa kufuatilia vyanzo vya fedha vinavyowezesha maandamano hayo, akidai kuna dalili za uingiliaji kutoka kwa makundi ya kigeni. Kwa upande wake, gavana wa California Gavin Newsom amekosoa vikali matumizi ya jeshi dhidi ya raia, akisisitiza kuwa njia pekee ya kudhibiti maandamano ni kusikiliza kilio cha walioathirika. Amesema serikali ya jimbo lake haitaunga mkono ukandamizaji unaotokana na misingi ya chuki dhidi ya wahamiaji. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema maandamano hayo ni dalili ya mgawanyiko mkubwa unaendelea nchini Marekani, huku sera za uhamiaji za Rais wa Marekani Donald Trump zikitajwa kama kichocheo kikuu cha mivutano ya kijamii. Profesa Angela Martinez, mchambuzi wa siasa kutoka Chuo Kikuu cha California, amesema hili si tukio la kawaida, ni mlipuko wa hasira zilizojengwa kwa miaka kadhaa kutokana na hisia za kutengwa kwa jamii za uhamiaji. Aidha, kuna hofu ya kuwa hali hiyo inaweza kuenea hadi miji mingine mikubwa kama New York, Chicago, Houston, ambapo maandamano ya mshikamano yameanza kupangwa. Mashirika kama Human Rights Watch yameanza kuandaa kesi za kupinga hatua za serikali katika mahakama ya kikatiba. Kwa sasa jiji la Los Angeles limewekwa chini ya ulinzi mkali wa usalama, huku shughuli nyingi za kijamii na kiuchumi zikitatizwa. Uwanja wa ndege wa kimataifa Los Angeles umeripotiwa kucheleweshwa kwa ndege nyingi na baadhi ya mashirika ya usafiri yamesitisha huduma kwa muda. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.